Ngoja ni kueleze kuhusu safari. Safari ambayo imemnyanyua wakala na kumsogeza katika kila njia ambayo amekuwa akiipitia. Tukumbuke, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mnamo mwaka 2012, benki ya CRDB ilikuwa benki ya kwanza kutoa huduma za kifedha mtaani kupitia mawakala iliyojulikana kama Fahari Huduma. Na kufikia mwaka 2014, tayari kulikuwa na mawakala takriban 1067. Toka mwaka 2014, kwa kweli shughuli za uwakala wa CRDB zimekuwa zenye manufaa makubwa sana kwa jamii. Kipindi hicho tumeanza na mashine za Maxco, na huduma zetu zaidi zilikuwa ni kuweka pesa na kutoa pesa. Changamoto tulizokuwa tunazipata ni kupata receipt, ambapo pale tena wakala inabidi ufunge biashara ili uende benki. Kuna usemi usemao, safari moja huanzisha nyingine. Mwaka 2017 tulianza rasmi safari yetu ya kidijitali. Kipindi tunaanza sisi wakala, kulikuwa kuna mashine moja inaitwa KT. Tulikuja kwa advance na kuja kuwa na mashine moja inaitwa TPS 900, ni nyeusi. Ilikuwa ina improvement zaidi kuliko ile KT. Tulikuwa tuwezi kufungua account, lakini kwenye hii app nyingine tulikuwa tunaweza kufungua account kwenye mashine nyingine ya kuanzia TPS 900. Halikuwa jambo dogo, kwani tulifanya makubwa. Na kwa mara ya kwanza sokoni, wakala wetu walipata mashine janja, yani smart POS, na kuweza kutoa huduma nyingi zaidi, ikiwemo kufungua akaunti na kufanya malipo ya kiserikali. CRDB wakabadilisha mfumo kwenye mashine zao za toleo jipya. Badala ya kwenda benki wateja sasa wakawa wanaenda kwa wakala kufanya malipo yao ya bili. Kwa mfano, mteja alikuwa anaweza kuja kwa wakala kulipa bili yake ya DAWASCO. Kwa kweli, kwa hiyo hapo system iliboresha vizuri sana. Mwaka 2019 hadi kufikia mwaka 2021, wakala alizidi kuboreshwa kutoka Fahari Huduma hadi kuwa CRDB Wakala, huku akijaa huduma lukuki na idadi ya mawakala kufikia zaidi ya 1021 nchi nzima. Wakaanzisha mfumo tena mwingine CRDB, kwamba mteja badala ya kutembea na kadi, wakaanzisha mfumo mpya wa kufanya bili kwa kupitia sim bank. Ingine, kwa sasa hivi mteja ana uwezo wa kutoa pesa kutoka kwenye akaunti yake akafanya transfer kwenda kwenye benki zingine. Kupitia CRDB nimeweza kuongeza kipato changu kwa huduma zao ambazo wanazitoa. Kupitia hizo fursa zote nimeweza kupata kuwapa vijana wengi ajira. Mpaka sasa hivi nina timu ya vijana 20 ambao wana service huku mkoa wa Pwani na wengine wako hapa mjini. Safari yetu inaendelea. Ubunifu haujaishia hapo. Kuna mengi makubwa zaidi yanakuja. CRDB Bank, tunakusikiliza.